Tunasema ni asante Bwana. We bless you. Asante mtakatifu. Pokea utukufu wote na sifa na heshima maana ni za Yesu. So Yesu. Jina la Yesu Kristo. Katika uwepo huo wa Bwana tunaenda kumwabudu Mungu wetu anayestahili kuabudiwa. Tutaenda kumwambia asubuhi ya leo akatukumbuke, maana pasipo kukumbukwa na Mungu wapendwa, hatutatoboa katika safari ya mbinguni. Matumaini yetu na matamanio yetu ni ya kwamba baada ya kumtumikia tukaweze kurithi ufalme wa mbingu. Mali mtumishi wa Mungu amemalizia Wakorintho wa kwanza 9:27. Paulo anasema ya kwamba anautesa mwili wake ili kusudi ya kwamba baada ya kuhubiria wengine asiwe kukataliwa. Mpendwa, wacha liwe ombi lako asubuhi ya leo ukakumbukwe na Mungu, ili baada ya kumtumikia kwa muda mrefu usinje nisije nikawa wa kukataliwa. Nataka ukamwambie Mungu akakukumbuke asubuhi ya leo, akukumbuke, akujalie neema yake, akukumbuke, akujalie kibali, akukumbuke, akujalie Roho wake Mtakatifu akakuongoze. Baba, tunaomba tukumbuke asubuhi ya leo, tukumbuke Bwana, kumbuka maisha yetu Jehova, kila kona ya maisha yetu Baba ikakumbukwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo.